Huu ni ujumbe muhimu sana kwa Tanzania nzima, kwa ninyi mnaoangalia kwa kutoka nchi mbalimbali duniani mnaoongea Kiswahili. Kama uko tayari ni uanze sasa, kwa sababu Mungu amezungumza nami mambo mengi. Kwa hiyo nataka tu wewe ulioko hapa uwe mtii na mwelekevu, ili niweze kukupeleka mahali ambapo Mungu anataka ufike. Sawa? Ehe. Kwa ujumbe huu ni wa muhimu sana kwa kila mtu aliyoko hapa, kwa Watanzania wote na kwa wote wa nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sio, ujumbe huu hauhusu nchi zingine nje ya Afrika. Narudia, ujumbe huu hauhusu nchi yoyote iliyo nje ya bara la Afrika. Unahusu Tanzania, Afrika Mashariki na nchi zote zilizo katika bara la Afrika. Wale mnaokaa kwenye nchi mbalimbali duniani, lakini kama unaongea Kiswahili na maana wewe ni wa kwetu, ujumbe huu unakuhusu. Ila hiyo nchi ulionayo huko haikuhusu, ila huu ujumbe unakuhusu. Ujumbe huu unasema, kichwa cha neno la leo nalotaka kuzungumza la kinabii kabisa ambalo Mungu amenipa kwa ajili ya kila mtu ni uono wa mbali. Uono wa mbali. Nikisema uono, mnaelewa? Inaeleweka? Naomba nirudie tena, ni Kiswahili kizuri au Kiswahili kibaya? Maana nikisema maono ya mbali, hiyo ni kitu kingine. Maono ni kitu kingine. Uono wa mbali ndio ninachotaka kumaanisha. Sasa naomba mnisaidie kama Kiswahili nimekiweka vizuri. Eh? Sauti sizisikii. Imeeleweka, eh? Maana yake ni kama nini hivi? Eh? Ni kama kuona. Lakini sasa kuona ni tayari unaona, ila uono ni ile hali halisi ya mtu kuwa na kutangulia mbele kabla ya watu. Hiyo ndio point. Hallelujah, hallelujah. Kutangulia kuona mbali, mbele, mbali kabla ya wengine. Wengine utawaonyesha baadaye. Ukisha waonyesha watasema, ha? Huyu kwa kweli ni mtu alikuwa na uono wa mbali sana. Alikuwa anaona mbali sana. Ni mtu mwenye kuona mbali sana. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Lakini nataka niufunganishe na kichwa kidogo kutoka kwenye ujumbe wangu wa mwaka mmoja uliopita, mwaka mzima sasa, unaosema Afrika moja bara la nuru. Hicho ni kichwa kidogo sasa. Hicho ni kichwa kidogo kwa sababu tayari kilisha kuwa kwenye moja ya somo. Sijui kama mpaka hapo tunaenda vizuri. Kilisha kuwa kwenye moja ya nini? Ya somo. Kwa hiyo sio kichwa kikuu, ni kichwa kidogo. Ila kichwa kikuu ni nini? Eh? Uono wa mbali. Ni maombi ya moyo wangu kwamba kila mtu aliyeketi mahali hapa
aweze kuona mbali, aweze kuona kitu ambacho Mungu ametumia muda wote kulionyesha. Kila mtu anayeangalia ibada hii aweze kuona mbali. Kila mtu anayesikiliza kwa njia ya radio aweze kuwa na macho ya kuona mbali. Wewe ulioko mahali hapa uweze kuwa na macho ya kuona mbali. Uone kwa macho ninayoona, nikupeleke mpaka kwenye macho yangu, uweze kuchungulia, uweze kuona mbali. Kwa sababu utakapoona ninachokiona, hakika tutafika, hakika tutavuka. Nasema hakika tutakwenda, hakika tutasogea, hakika utajenga mambo makubwa ya baraka maishani mwako. Haleluya, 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 haleluya. Hakika yake, sema hakika yake. Nitasogea mbele, nitakwenda mbele, nitafanya maajabu kupitia kuona mbali, kupitia uono wa mbali. Haleluya, haleluya, haleluya. So kichwa kidogo nimesema Afrika moja, bara la nuru. Unaweza kuketi. Africa one, the continent of light. Africa one, the continent of light. I think tukia, hata watu wengine wakitaka kuanzisha tours, sio lazima sisi tuanzishe. Hata wakianzisha tours wakitumia jina Africa one, Africa one, Africa one tours, na wapa jina hilo Africa one. Alafu kichwa kidogo slogan chini, the continent of light. Wazungu watakapouliza hii maana yake ni nini, mtajua cha kuambia. Nabii mkuu alituambia hivyo. Haleluya. Hapa kuna mambo mazuri sana yanakuja. Kwanza hatuogopi. Hatuogopi. Hatubabaishwi na watu wenye kuja wenye rangi ze nyekundu au za njano, au wao wanatoka nchi zile zenye snow, yani theluji. Hatuogopi. Hatubabaiki. Hatubadilishwi. Hatugeuzwi. Haleluya, haleluya. Sisi hivi hivi tulivyo na rangi zetu nyeusi ni hatari sana. Mwambie mwenzako walikuwa bado hawajatujua, lakini sasa watatuelewa. Ni viumbe fulani hatari hivi, alafu havieleweki kwa haraka. Kate, unajua wakati wa ujima unaweza kufanyiwa chochote. Na kweli tulifanyiwa kila kitu. Tulichanjwa, tulidungwa sindano, tukaambiwa iza tete kuanga, iza polio, izi spiza nini. Bada, tunaenda tunakaa mafoleni, tunadungwa tusindano. Eti madokta, sindio hivyo? Tunakaa tufoleni, tunakuwa tukisogea hivyo. Tunadungwa, vitoto vinalia, sindano za tete kuanga, kwa shako, kifaduro, sijui kitu gani, na mengine mnajua. Lakini sasa hivi tunafika mahali tunaanza kusema kwani hii maana yake nini?
Hallelujah. Kwani hii maana yake nini? Jamani. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na mimi nataka niseme. Unajua, tena naomba serikali pia ichunguze hizi hospitali za wazungu ambazo zinakuja nchini kwa ajili ya kuzalisha kina mama. Wenyewe wameweka hospitali kwa kazi hii kuzalisha tu kina mama wajawazito. Unahudhuria clinic, unapewa dawa, alafu watakuzalisha wao. Yani hawataki mgonjwa aina ngine, wanataka uwe na mimba. Wanatafuta nini kwenye mimba za watu wetu? Na sisi tunao madokta. Sasa hawa wazungu wanakuja na wanataka kuzalisha wanawake zetu tu. Jamani, sijui kama kuna mtu ananielewa. Uono wa kuna mtu ananielewa hapa? Yaani akijua utakataa kitu fulani, atakuja kukuwekea hospitali akuzalishe. Kitu na dawa atakazokupa na dawa atakazompa mtoto anayezaliwa, wewe hujui. Alafu anakuambia hii huduma yote ni bure. Hivi mzungu atoke kwao, aje huku, apewe gari, aendeshe, ni dokta, halafu afanye kazi yote ni? Sasa sisi tumebadilika sasa hivi, tumekuwa kama viumbe wametoka sayari nyingine wa Afrika. Hallelujah. Na nataka unisikilize kwa makini sana. Kwa leo ndo naweka msingi na naweka nuru na washa taa. Tunaona barabara tutakayoipitia. Na tutapita. Na wote wanaoamini maneno ninayoongea watakuwa salama mwaka huu. Wale watakao kuwa na mashaka, maana wanasema kuna corona inaendelea duniani sasa hivi, awamu ya pili. Huko duniani hamjasikia huko? Si taarifa zinasikika huko nchi mbalimbali? Sasa wanasema itakuja hata mara 10 zaidi ya hiyo. Lakini watakao nisikiliza hapa, haki nawaambia watavuka kuliko hata wana wa Israeli walivovuka bahari ya Shamu. Utapita katika bonde la uvuli wa mauti na utakwenda salama. Utapita katika maji yanayogarikisha, hayatakugarikisha wewe. Utapita katikati ya moto, hautaungua wala nguo yako haitanuka moshi. Malizia, uono wa mbali. Africa one, the continent of light, of light. Mwambie mwenzako Afrika tutakuwa wabishi kuanzia sasa. Tulisha kuwa wajinga, sasa hivi watu wamesoma. Sasa hata wasipotusomesha tena, tutasomeshana wenyewe. Vyo tunavyo, kila kitu tunacho. Tunaweza kuanzia popote tu, kushoto, kulia, tukaenda na tutakwenda. Aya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 . Hallelujah. Maengineer tunao, madaktari tunao, walimu tunao, manabii wapo,
na mimi ndo nabii wao mkuu. Na nasema hivyo sio kwa kujisifu, ndio historia inavyosema. Mungu aliniweka kwanza, alafu baadaye wakaja wengine wakatokeza. Tuendelee. Hallelujah. Sasa nataka nikuambie kitu. Yaani nataka nikuambie kitu. Uko tayari? Uko tayari? Kila nchi, sema ehe, kila nchi duniani ina alama yake. Alama ya nchi ni kitu muhimu sana katika nchi. Wawe wanajua walioiweka au hawajui. Wakapo tuko pamoja? Mwambie mwenzako uono wa mbali. Tunaanzia hapa. Kila nchi ina alama yake inayoiwakilisha nchi hiyo. Ile alama inaongea mambo muhimu sana kuhusu nchi hiyo duniani. Kwa mfano, nitakupa mfano. Zamani Misri, alama yao ilikuwa ni kobra. Kwa hiyo mfalme au malkia alipovaa kofia hapa kulikuwa na kichwa cha kobra, kuonyesha ukiniletea ujinga na kutemea sumu. Hiyo ndio ilikuwa alama ya nchi ya Misri. Ndio maana Misri ilikuwa ni hatari. Na yule malkia alikuwa anaitwa Cleopatra, aliuawa na kobra, nyoka aliyomfuga yeye mwenyewe. Lakini sio hiyo tu. Israel, mpaka leo bendera ya Israel hapa tunayo. Ile hebu shika ile. Shika ile bendera. Angalia, inyosha kabisa. Umeona? Angalia, alama yake ni ile nini? Nyota. Ile nyota maana yake kibiblia ilitajwa mwanzo kabisa kuwa ni nyota ya Daudi, ya kwamba taa ya ile nyota haitakaa izimike. Na ile nyota ikaja kujirudia tena wakati wa kuzaliwa kwake Yesu, ikatokeza. Ndio maana, asante sana, ndio maana hata Hitler alipowaua wa Israeli 6 milioni akijua amefanyaje, amewamaliza, mbona wapo tu na ndio nchi ipo tu inaendelea, na ndio nchi inategemewa kwa teknoloji mpaka sasa. Kwa nini? Kwa sababu ile nyota inafanyaje? Narudia, alama ya nchi inataja kuhusu maisha au mwelekeo wa nchi. Marekani alama yao ni tai. Alama ya tai kwa Marekani maana yake ni polisi wa dunia. Kwa sababu tai anaruka juu sana, alafu anakuwa anaangalia kila sehemu. Anaangalia hao wanatengeneza nuclear bombs, hao wanafanyaje? Hao wanaambiwa wewe usitengeneze hiyo. Tengeneza tokamata sisi, tokuua wewe. Mara watamuua Sadamu, watakuja mtu mtafuta mpaka Osama alipo, watamkamata, wataenda huku na huku na huku na huku. Wakitaka kumkamata mtu hawashindwi, kwa sababu wao ile alama yao ya ego, nyota na tai, maana yake ni polisi wa dunia nzima. Na ndivyo walivyo, hata wakitembea, hata rais wao anapoenda nchi yoyote anaenda na madege makubwa, yani kumpokea inakuwa ni shughuli.
Yani akifika pale yeye ndio anakuwa anafanya usalama wa ile nchi. Sio nyie tena na jeshi lenu la hiyo nchi. Yeye ndio anakana yani nyie mko chini yake. Ni polisi wa uono nifuate tu. India. Nchi ya India alama yao ni tausi. Tausi akifanya hivi, ukiona yale mabakabaka mengi mengi, maana yake ni imani mbali mbali na utamaduni mbali mbali ulioko India. Hiyo ndio maana yake. Diversity in faith and culture. Paka hapo tunaenda vizuri? Uko tayari niendelee? China. Uko tayari? Narudia kumtaja tena mwaka huu. Rais nani? Xi. Xi Jinping. Kwa kifupi ni Xi. China. Alama yao rasmi ni kamnyama kadogo kanaitwa panda. Kadogo hivi kanaitwa panda, kanakuwa na macho yana rangi nyeusi. Ile rangi nyeusi ni kama mtu amevaa sunglass. Kuonyesha kuwa ni kama watu wa security. Wanaangalia angalia usalama kwa sehemu zingine, lakini hawataki uone macho yao, ndio ile alama. Lakini kwa nini China waliacha ile alama ya yule mnyama yule panda, wakamkuza zaidi dragon? Kwa hiyo China, ukienda China, kwa nyie mliokwenda China, maana hapa kuna wanangu wameenda China, wameishi China. Ukiingia hotelini hukuti picha ya panda zaidi, utakuta picha ya dragon. Kwenye hoteli dragon, airport dragon, mashuleni dragon, kwenye sehemu za michezo dragon, kokote kule kwingine dragon. Dragon amechukua nafasi kubwa kama ndio alama rasmi ya China. Hata huku kwetu ukikuta hoteli yoyote, restaurant yoyote ya Kichina, lazima watamweka dragon mahali. Le joka kubwa kama dragon linatema sumu. Maana ya hiyo dragon, maana yake ni ushetani na mauti. Na ndio kitu kinachoendelea sasa hivi. Ushetani na au ushetani unaoleta mauti. Tanzania. Alama yetu ni twiga. Alama yetu Tanzania ni twiga. Ukiangalia kwenye ndege, kwenye sehemu mbalimbali, twiga. Twiga ukienda msituni, hata pale kwenye ukuta ukiangalia, kabla hujaona mnyama mwingine aliyoko huko chini, utaona kichwa cha twiga kinaangalia. Hiyo ni alama kinabii tosha kabisa kwamba ni nchi ya kinabii. Sasa nikupe tafsiri. Twiga maana yake ni uono, ni nchi yenye uono.
Tanzania ni nchi yenye uono wa mbali. Haijalishi tulivyoanza. Kama maono yalikuwepo yatatimia tu. Haijalishi kama uchumi wetu haukuaga mzuri. Lakini kwa sababu ni nchi yenye uono wa mbali, na natoa unabii, Tanzania itaongoza katika uchumi barani Afrika. Kwa sababu ni nchi yenye uono wa mbali. Alama katika nchi inaeleza mambo mengi sana kuhusu nchi yenyewe. Twiga sio mgomvi. Labda umfuate umchokoze, akikandika teke utaangukia mahali utaelewa. Ila twiga sio mgomvi. Ila ameenda juu, ni uono wa mbali. Anaweza kuona hivi akageuza kichwa. Wakati wengine wanatafuna tafuna huko. Wanakula chini huko kama ni majani au nyama au nini. Yeye ameshaona kuna hatari. Nabii katika nchi ya Tanzania anaona mbali. Sasa kwa sababu ya muda siwezi kutafsiri kila nchi iliyoko huku duniani wala nchi iliyoko Afrika. Mimi naishia hapo Tanzania kwa leo. Kinabii Tanzania sasa kwa maana ya alama hiyo ni nchi yenye uono wa mbali. Sasa nataka uelewe. Hapa nataka tusome maandiko ili uone kitu ninachokuambia. Ni nchi ambayo itaongoza katika uono wa mbali kwa mambo mengi. Na wewe ambaye uko hapa, watu watatoka sehemu mbalimbali kuja Tanzania kushangaa vitu vingi muhimu. Tunaposema the wings of Africa, maana yake ni kwamba watu watatoka sehemu mbalimbali kuja kushangaa. Kushangaa hata nabii tu, kumshangaa nabii tu aliyekuwa. Kuna wakati niliwaambia manabii wote watarudi makwao. Kuna siku niliwaambia au mmesahau? Kuna mwaka niliwaambia, hata nikasema wengine hata walioko nchi zingine wametoka kwao, watarudi kwao. Kitatokea kitu warudi kwao, au mmesahau? Kwa sababu sasa wakati unakuja, kila mtu atakuwa mlinzi wa mahali kwao. Hamjanielewa? Manabii ni watu muhimu sana. Mungu amekuwa akizungumza nami sana. Hakuna mahali ambapo natamani kwenda tena duniani. Nitabaki kuwa nabii wa watu wangu, na wageni wanaotoka nchi mbalimbali watanifuata hapa kuja kupokea, kuja kufunguliwa, kuja kupokea sehemu yao. Sasa nataka tusome. Ningetaka tusome sasa. Nehemia sura ya 4
tutaanza mstari wa sita. Haijalishi unaishi nchi gani, lakini kama unaamini hii sauti utavuka. Uko tayari? Sasa tuanze kusoma. Tuanze kusoma. Keti, tuanze kusoma. Tuanze mstari wa 6, 7, 8, 9. Halafu tutaruka pale. Twende. Nehemia 4 mstari wa 6. Kuhusu Nehemia, na yeye walikuwa wakiujenga ukuta. Hii habari mnaijua. Lakini tafsiri ninayoileta mimi leo ni tofauti. Sio ile unaijua. Tofauti. Nimechukua tu mstari huu kama chambo. Lakini tafsiri ni tofauti. Ina maana Nehemia alikuwa anadharauliwa. Afrika inadharauliwa. Mimi kuna clip moja nimeisikia, mzungu anasema tunataka tuue watu bilioni 3 duniani na tutaanza na bara la Afrika. Wangapi wameshasikia hiyo clip? Si unaona bwana? Yaani paka wewe umeisikia, mimi nangoja nini hapa? Si lazima nianze kukupigania? Lazima nianze kutamka sasa. Yaani mwambie mwenzako wamechelewa sana. Hey. Yaani mpaka watu wote hao wameshaisikia hiyo clip. Wamechelewa mno. Mungu yuko wapi kwani? Kalala? Amelala? Mimi kazi yangu kubwa ni kuwatoa hofu watu. Ni kuwaonyesha kwamba hakuna cha bahari ya Shamu wala Farao. Kuvuka lazima tuvuke. Yule Farao aliwakandamiza watu waliokuwa hawana nguvu. Wale walikuwa wanafanya kazi kwenye maeneo yake, walikuwa maskini, anawalisha chakula, ni watu dhaifu. Lakini saa ilipofika ya kuondoka, walionekana wana nguvu kuliko nani? Farao. Na walivuka bahari ya Sham, na Farao na watu wake walipokuja wakaangamia pale. Huyu Mungu sio mchezo bwana. Ayayayay, Mungu sio mchezo. Mungu sio mchezo, akitaka kukupigania hata kama uko dhaifu kiasi gani. Hebu tusome hapa tuone. Twende. Nehemia 4 mstari wa 6. Ndio. Basi tukaujenga ukuta. Ehe. Na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake. Eh. Maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Sikiza. Wakajenga ukuta, na ukuta ukashikamanishwa, ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo. Yaani kama ni mrefu basi ukafika mpaka nusu. Maana yake hata uchumi wetu katika nchi za Kiafrika umeungamanishwa, umefika nusu kimo. Haleluya. Umefika nusu kimo. The rest is history. Sasa tunapasua anga. Tuko tayari tuendelee? Twende. Mstari wa 7. Lakini ikawa. Ikawa. Sanbalat. Na Tobia. Na Waarabu. Na Waamoni. Na Waashdodi. Waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea. Na ya kuwa mahali palipo bomoka panaanza kuzibwa. Mahali ambapo uchumi ulikuwa umeharibika panaanza kuzibwa. Afrika wanaanza kuwa na majeshi sasa imara. Wanaanza kuwa na vifaa vizuri vya ulinzi.
mbinu zingine za ulinzi, viwanda na uchumi, elimu pia inapanuka, taaluma inaongezeka, na mambo yale tulioletewa ya kiroho ya Zakayo alikuwa mfupi sana, tukaimbishwa na nyimbo, sasa hivi tunatoa unabii wa dunia. Mwambie mwenzako uono wa mbali. Hawa watu wakakasirika. Hawa watu wakakasirika. Na ni kweli kuna watu wamekasirika. Kwamba hawa watu tulikuwa tunawatawala. Kwa hiyo hata ule uchumi uliokuwa kule tunaenda tunachukua madini tunahamisha kwenda nchi zingine zinajenga kule mabarabara. Sisi tukienda tunashangaa, eh? Kumbe tumeibiwa. Wenzetu wameendelea, kumbe tumeibiwa. Ile kitendo cha kujenga ule ukuta pale Mererani kinaongea jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ya kwamba vya kwetu vibaki kuwa. Twende. Basi wakagadhibika mno. Wakagadhibika mno. Sasa nini kitafuata? Twende. Mstari wa 8. Wakafanya shauri wote pamoja. Kwa pamoja kuja kupigana na Yerusalemu. Na kufanya machafuko humo. Mwambie mwenzako tumengamua. Kumbe wameona kitu. Wanataka kufanya machafuko. Ili watuibie. Unajua anayetaka kuibia anaweza kukuambia wewe kimbilia huko nyuma hapa kuna bomu, kimbilia kwa huko nyuma. Wakati ukikimbia anabeba vitu. Wewe akikwambia kimbia huko nyuma wewe ndio kwanza unakaa juu ya speaker. Akikwambia mbona uondoke? Uelewi kama una simu unaendelea kuchat. Wala umsikilizi. Afrika wabishi sasa hivi. Yaani tutakuwa wabishi, na naomba hii roho ya ubishi ingie kwa Waafrika wote. Wote kabisa. Hata sisi Mungu anaweza kuongea na sisi. Hallelujah, hallelujah. Twende hapo. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Walipotaka kuanza machafuko, mstari wa 9. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu. Unaona? Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu. Mungu wetu, Tena tukaweka walinzi. Maana yake manabii. Wanakaa namna hii, angalia. Wanaona? Rudia mstari wa ngapi ule pati? Wa 9. Bali sisi tulimuomba dua Mungu wetu. Tena tukaweka walinzi. Mchana na usiku. Kwa sababu yao ili kuwapinga. Ili kufanyaje? Kuwapinga. Kwa hiyo kupinga kumbe sio dhambi. Sisi tunawapinga kwa kweli. Hawa watu tuwapinga. Wanaotaka kutuharibia mafanikio yetu. Kuna watu huku wanatakiwa kuwa matajiri.
mabilionea. Sasa mkiishi kwa hofu utakuwa bilionea kweli? Si ndio tutaanza kuwa kama Nguchiro? Tuendelee mstari wa 12. Mstari wa 12. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao, wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Unaona hapo? Jamani, kwanza nataka muelewe neno linapoongea. Anasema wanani hawa? Eh? Kumbuka kina Nehemia walikuwa ni Wayahudi pia. Ni watu wa Israeli. Ha? Kumbe humo ndani tena kuna Wayahudi wengine. Eh? Humo ndani humo kuna vibaraka tena wa wazungu. Ha? Sika kuna watu wananielewa. Mimi nataka kuhakikisha wangapi wananielewa. Kumbe humo ndani kuna vibaraka. Hawataki nchi iwe na utulivu. Hawa wakaja wale waliokaa karibu nao. Hawa Wayahudi walienda wakakaa karibu nao. Unajua natumia lugha za mafumbo. Yaani hawa walikuwa humu ndani. Kama ni nchini walikuwa huku. Sijui kawa vipi vipi hivi wakaenda kukaa karibu nao. Kwa hiyo walipoenda kukaa na wazungu kule karibu nao, sasa eti angalia. Wakatuambia mara 10. 10 times. Mara 10. Kutoka kila mahali mtakaporejea wata. Yaani sisi tutashambuliwa. Yaani hamko salama. Mimi nataka niseme hivi. Sisi hawa tu. Mimi nilishawaambia tangu mwaka jana, mwaka juzi. Hivi uchaguzi ulikuwa lini? Basi sasa imebidi nianze mambo ya uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa mwaka jana, mwaka juzi. Si nilishawaambia? Au? Nikasema kuna vitu vya kuachana navyo jamani. To focus. To focus. Tukaze. Tuende mbele. Watu mnataka kujenga hapo. Hakuna muda wa ujinga ujinga. Mnataka kujenga. Watu mnataka kufanikisha maisha yenu. Watu mnataka kuona mna pesa, mnasomesha watoto. Watu mnataka kuona biashara zenu zinakaa vizuri. Imani zenu za kumpenda Mungu pia zinakuwa imara. Tuachane na mambo mengine mengine. Mara 10. Mtu anakuogopesha mara 10. Anataka mikono yako ifanyeje? Na ndicho kitu walichowafanyia hawa kina Nehemia, ili mikono yao ilegee, washindwe kujenga ukuta, ushindwe kujenga uchumi, ujifungie ndani. Kama wale wakoma, sema ehe. Wale wakoma walikuwa smart. Wale jamaa walikuwa wanajua sisi tukikaa hapa tutakufa, tukienda tunaweza tukafa.
Sasa bora ipi? Kama tunaye satellite iko juu, GPS. Mungu yuko juu. Kwa nini sisi tusiende tu? Kuliko kukaa hatujui kinachoendelea, bora tufanyeje? Tupige kazi. Tufanye kazi. Mambo yetu yote yakae vizuri. Na hapa mwaka huu natoa unabii, kuna watu wengi hapa mtaanza kujenga sana. Sijaona mtu wa kupokea hilo neno. Nasema sijaona mtu wa kulipokea hilo neno. Watu wengi mtaanza kujenga. Watu wengi mtaanza kumiliki. Vitu vyovyote vinavyostahili kumilikiwa utamiliki tu. Kwa sababu hili ni neno la kinabii. Na neno la kinabii halianguki. Biashara zenu zitaanza kushamiri. Yaani hili neno uchumi mgumu litakuwa historia. Vita vitakuwepo, lakini hili neno uchumi mgumu kwetu litakuwa ni historia. Kama unaamini piga kelele. Yes. Yes. Uchumi wetu utakaa vizuri katika nchi ya Tanzania. Na sio uchumi tu, kama uchumi wako wewe binafsi. Utakaa vizuri. Nasema uchumi wako utakaa vizuri. Usikubali maneno ya wakatishaji tamaa. Ndio. Usikubali. Usikubali. Kataa. Kataa. Kataa maneno ya wakatishaji tamaa. Ukikuta mtu anayekwambia mwaka huu sijui kama tutavuka, huyo temana naye, ondoka. Achana naye. Ndio. Achana naye kabisa. Asikusumbue akili. Simama imara. Kwa sababu Mungu ana hapa sasa hivi mbingu imehamia Afrika. Sijapata watu. Mbingu imehamia Afrika. Kwa sababu kwa sasa hivi Afrika ndio nchi ambayo hata ukifanya masikio yako hivi utasikia watu wanaoimba, wanaoomba, watu wanaomcha Mungu kwa roho na kweli, watu wanaotoa sadaka zao kwa moyo safi. Ni bara la Afrika sasa hivi. Kwa sababu mioyo yetu bado ni ya nyama. Bado haijawa mioyo ya jiwe kama ile mingine. Kwa hiyo tunakamata neno tunaloambiwa. Keti nimalizie haya maneno. Twende. Mstari wa 14. Mstari wa 14. Ehe. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe,
na watu wengine waliobaki msiwaogope. Huyu Nehemia na yeye. Hebu ona naye katika wakati wake. Jamani kila watu wanapitaga kipindi fulani. Muone huyu naye kwa wakati wake. Kasimama anawaambia msiwaogope. Lakini kumbuka mwanzo ukisoma mstari pale juu wa kwanza, mstari wa kwanza wa pili pale mpaka wa tatu, pale kuna mahali wanaambiwa hawa ni watu wadhaifu hawa. Yeah. Wanafanya nini hawa? Hawa ni watu wadhaifu. Hawa wanafanya watafufua hizi? Watachimba haya madini yote ya Afrika. Hawa ni watu wadhaifu sana. Hatuko wadhaifu kiasi hicho. Nehemia hapa anasema hivi. Akaondoka akawaambia hawa wakuu na mashe na watu wengine waliobaki, msifanyeje? Msiwaogope. Endelea. Mkumbukeni Bwana. Mkumbukeni Bwana. Jamani panapokuwa mambo yote yamekwama, Mungu anabaki kuwa ndio nanga ya kusimamia. Anasema mkumbukeni nani? Bwana. Ehe. Aliye mkuu mwenye kuogofya. Eh. Mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Sasa unaona, hii sio swala la mtu tu binafsi. Hapa ninachokifanya kama mlinzi wako ni kwamba hili neno linaposema mkawapiganie, nabii anakupigania wewe, wana wa, watoto wako, binti zako, wake zenu na nyumba zenu. Hii sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo na mali zenu. Sio kitu kidogo. Yaani hivyo ndivyo unavyokuwa wewe salama. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari. Aha. Unajua, ngoja niwaambie. Mimi bwana siku moja nilikuwa Marekani. Katika mara nyingi nilizowahi kuwa Marekani. Mika dunia nimeshaona. Mungu alishanipeleka nikaiona kote huko kila sehemu. Nikaonaona vitu vingi. Ila kuna jambo moja lilinikera. Siku moja mimi nilikaribishwa mahali. Wazungu walinikaribisha. Sasa tuna mtumishi wa Mungu kutoka Afrika. Huyu mmoja mzungu akadakia akasema, "Hey, by the way, kama hamuelewi, huyu anaishi na twiga, tembo kule Afrika." Unajua nilishindwa kuipinga hiyo kauli mbele ya watu. Niliacha tu kama ilivyo. Mimi nikakaribishwa, nikaongea, nikamaliza, nikaondoka. Lakini mimi nawaza, huyu anaishi na twiga, tembo, nyani, yani kule huyu anaishi nao yani Afrika. Wakasema, "Oh wow." Wakati huko kwangu na himaya yangu na ufalme wangu. Huyu jamaa watu wanitambulishaje namna hii? Lakini mimi sikutaka kupinga kitu. Nikasema kama ni wajinga waache wakae na ujinga wao. Sasa mjinga, mimi nikinyamaza mjinga sasa atakuwa nani? Ni mimi nianze kujitetea au niache tu ieleweke hivyo wabaki mjinga hapo atakuwa nani? Maana mimi najua mimi ni nani? Wao hawajui. Sasa walivyoanza kuja huku wanasema, kumbe ndo unaishi namna hii? It's like a president. It's like a president. Na mimi nacheka. Wala sijitetei. Wala sihitaji kuongea. Afu anambia, "Tupige picha pamoja." Naambia, "Okay."
Alafu unasimama ile ya kichovu ile ambayo sio ile ya kujipanga kidogo. Ili wakaonyeshe vizuri kwamba huku ilikuwa ni kwa nani? Kwa nyani wanaishi na nyani. Sasa hicho kitu ni kibaya. Hawa watu katika Biblia unaposoma yani unajua mtu akishakudhania unaishi na nyani hawezi hata kufikiri kwamba huyu anaweza kusikia hii plani yetu. Huyu anaweza asijue. Kwa hiyo tunaweza tukamtokezea tukamaliza kila kitu. Na ndio hawana hapa panasema hawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari. Oh, kumbe hawakuwa wajinga kiasi hicho. Ehe. Na yakuwa Mungu amelibatilisha shauri lao. Ina maana kitendo cha sisi, kitendo cha nabii kukupata taarifa. Ina maana katika ulimwengu wa roho Mungu amelibatilisha shauri lao. Amelifuta shauri lao. Endelea. Ndipo sisi sote tukarudi ukutani. Ehe. Kila mtu kwa kazi yake. Yes. Wow. Tutarejea kila mtu na kazi yake. Tunarejea kila mtu na wajibu wake. Na tuweze kufanikisha kila jambo lililokusudiwa kufanikisha. Katika miaka mitano hii nyumba zitajengwa kama uyoga. Nasema nyumba zitajengwa kama uyoga Tanzania. Nyumba, narudia, nyumba. Tena sio nyumba za kitoto. Yaani ukiziangalia ni nyumba nyumba kweli. Sio nyumba za tembe. Zitajengwa kama uyoga. Uchumi wako, narudia, utainuka. Keti nimalizie hapa. Mstari wa 17. Mstari wa 17. Alafu tukimaliza tutaenda 21 ndio wa mwisho kwa leo. Ehe. Watu wale walioujenga ukuta. Watu wale walioujenga ukuta. Eh. Na wale waliochukua mizigo. Ehe. Walijitweka wenyewe. Hawakuhitaji msaada kutoka kwa mzungu tena. Ah, sijapata mtu wa kupokea. Jamani. Mwaka wa kupanda viwango huu, jamani. Hatuhitaji msaada. Bali wazungu watahitaji msaada kutoka kwetu. Tunataka kujenga nchi zetu za Afrika. Tunataka kujenga bara letu sasa. Tutatengeneza kila kitu. Mpaka na magari yataanza kutengenezwa huku kwetu. Kila kitu kitatengenezwa huku kwetu. Na vita hivi viwanda na vitu vyote vikubwa sana vya kutisha viwepo Afrika. Kwenye nchi zetu. Tumalizie ule mstari. Kwamba hawa watu walijitwika. Hawa watu wale walioujenga ukuta. Ehe. Na wale waliochukua mizigo. Ehe. Walijitweka wenyewe. Wenyewe. Endelea. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja. Ehe. Na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Fanya kazi kwa mkono mmoja. Mkono mwingine umeshika neno la nabii.
ndio silaha. Umekamata neno la nabii kwamba ili neno halitaanguka, lakini mkono mwingine unaendelea na kazi. Mkono mwingine unasema Mungu ni muweza, hatutaanguka wala hatutaaibika. Tumalizie mstari ule wa 21. Mstari wa 21. Yes. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo. Ndio. Na nusu yao walishika mikuki. Eh. Tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Ndivyo ushindi utakavyozidi kuonekana. Kiswahili kitazidi kung'ara. Kiswahili kitazidi kujulikana Afrika. Kiswahili kitazidi kwenda Afrika. Kiswahili kitazidi kutumika bara la Afrika. Kiswahili kitafika mahali kiwe ni lugha ya Afrika. Kitazidi, kitazidi, kitazidi. Kwa hiyo kama una jambo lolote sasa hivi anza kuliplania ni Kiswahili. Ongea na Waswahili. Eh, ukiongea Kiswahili watu tutakuelewa. Na najisikia kuongea na watu walio nchi zingine. Mnaoniangalia, mnanisikiliza kwa Kiswahili kabisa na mnaelewa ninachoongea. Iwe uko Kenya, Uganda, nchi gani sijui uko Saudi Arabia, Marekani, wapi sijui nchi gani za Ulaya huko. Mradi unanisikia Kiswahili. Unanisikia kabisa Kiswahili. Jua Mungu ana makusudi na wewe. Huyu Nehemia, huyu Nehemia. Nataka mjue historia ya Nehemia. Nehemia aliomba ruhusa kwa mfalme wa nchi za ugenini ili arudi kwao akajenge ukuta wa Yerusalemu. Na mimi nataka niseme hivi, huhitaji wewe kurudi kutoka huko Ulaya, urudi Afrika. Hata ukikaa huko, tumia fedha yako itume Afrika. Hakikisha unajenga kazi ya Mungu Afrika. Jenga makao Afrika. Na kama unasimama katika maneno haya ninayosema, inawezekana ni mtumishi wa Mungu. Mungu anategemea usimame kwenye zamu yako kufuata haya maneno. Unyanyuke, uvue magunia. Yale magunia uliovaa ya uchovu, ya kuonyesha mauti, uyatupe chini. Usimame sasa. Upaze sauti kama mtu aliaye nyikani, anayesema wokovu umekamilika Afrika, umefika Afrika. Mbingu imehamia Afrika. Afrika kwa ajili ya ukombozi wa mataifa yote duniani.